somo hili hapo, hili ni jipya hili. Inatokea wametuma message si jana, si juzi, si majuzi, sijui saa ngapi. Lakini ghafla akili yako ina change, inasema ile message kwa nini ilituma, hata nikaifute. Ima hajawahi kuiona au hata kama ameiona umeuzika, unataka ukaifute. Lakini ukija hapo ukamwambia delete, anakuambia delete for me. Kwa nini? Kwa sababu sinaruhusu kufuta message pia upande zote mbili. Kwa nini ananiambia delete for me? Kwa sababu sheria ya WhatsApp kufuta message kwa pande zote mbili mwisho lisali moja. Ndio nini? Yaani message ambayo imepita zaidi ya saa moja tangu tume hauwezi kaifuta kwa pande zote mbili. Sasa kuna njia ya kuifuta, njoo tutazame. Tutafanya kitu kimoja. Kwanza chukua hii kama trick kwa kuwa umejisajili WhatsApp, wanakuambia kodi tutakutumia. Umekosea, si umefanyaje? Amekwambia tutakutumia baada ya masaa 48. Utakaa unasubiri, bado hujabobea kwenye kompyuta. Change tarehe, change muda wa simu yako, message watakutumia. Wewe ushakuwa mbobea sasa hivi. Twende sasa hapa tuangalie, je, naweza nikaifuta message hii kwa pande zote mbili na je ni sahihi? Tuingie. Hapa tufanya vitu viwili. Hatuto download program yote. Kitu cha mwanzo kabisa nitazima internet kabisa, yani nitazima hii internet. Kufungua ambapo hapa nitatumia hii, weka airplane mode. Kwa nitafunga connection zote. Kitu cha mwanzo. Kitu cha pili nitazima hii WhatsApp, nitaiclose, nitaistopisha isifanye kazi. Kivipi? Funga, twende kwenye setting. Setting hapa. Nawezaje kuchezea simu kwa mouse na keyboard? Tazama video hii hapo. Mimi nitakuja hapa nitamwambia bwana nahitaji sehemu ya application. Hii hapa imeandikwa apps. Sehemu nyingine inaandika kabisa application. Ingia. WhatsApp yako utaikuta hapa. Ifungue. Utakuta amekuandikia hapo force stop. Mwambie force stop. Atakuuliza swali, atakwambia bwana ukifanya hivyo itakuwa ifanye kazi nini? Sijui mwambie ndio mimi naelewa nachokifanya. Ifunge. WhatsApp sasa hivi imefungwa kwa maana haisomi data yote. Nini kingine? Sasa hivi tutaenda sehemu moja. Tutaenda kuchange tarehe na muda. Kivipi? Unatakiwa tarehe yako iende sambamba na muda ambao message umetuma. Kwa mfano, mimi nilituma message ile saa 5 asubuhi. Sasa hivi kwangu ni saa 4 usiku. Kwa maana yake nitachange muda wa ile tarehe, yani muda wa kompyuta hivi sasa kwenda saa 5 asubuhi. Tunafanyaje? Njoo kwenye time and date. Hapa mimi nitaingia kwenye system, ingia kwenye setting ya time and date. Ambapo unaingia kwenye setting, alafu inatafuta wapi setting ya time and date. Kwangu mimi ipo kwenye system. Njoo hapa mbele time and date. Amekuwekea hapa automatically, mwambie stack. Amekwambia automatically sije nini? Mwambie stack, mwambie off. Kwa maana yake hapa atakuruhusu kutengeneza time au kubadilisha time wewe mwenyewe. Njoo hapa mwambie nataka ni set time. Irudishe ipeleke saa 5 asubuhi. Sasa hivi saa 4, mimi nitapeleka saa 5 asubuhi. Pap. Asubuhi maana yake inaitwa nini? Wanaita yeye mwenyewe. Kwa maana yake nitaweka saa 5 asubuhi. Kwa sababu nilifuta ndani ya saa 5 kwa hata kama ikiwa kamili, sio kamili, no problem. Unaweza kuweka 5 ili kama itatokea labda ulichelewa kidogo. Bonyeza okay. Kwa nimeweka saa 5, sasa hivi saa yangu inasoma saa 5 katika simu, na simu yangu inasoma saa 5 na ile message nilifuta nilituma saa 5. Nataka nikaifute. Nataka nikaifute. Inawezekana. Sasa hivi fungua WhatsApp. Pap, mimi nitafungua WhatsApp. WhatsApp hapa. Lazima load upya kwa sababu ulifunga. Ukishamaliza kuload nitakuja kwenye ile message ambapo ni hii, nataka niifute. Tabonyeza pap kufuta message, kandamiza kwa muda, alafu bonyeza delete hapa juu. Bonyeza kidude pap. Sasa hivi ameniwekea option delete for everyone. Tumeona sio tena for me. Nikibonyeza okay, message itaondoka. Hatujamaliza. Usichekelee hapo kaja ushamaliza. Hatujamaliza bado. Tunataka tufanye nini? Turudishe setting kama zilivyokuwa ili message unapotuma isipoteze muda, kwa sababu sasa hivi ukituma usitume message kwa muda huu, kwa sababu ukituma message itasoma time ambayo tofauti na muda wa asili utakaporudisha setting. Kwa hiyo sasa hivi acha turudishe setting kwanza. Kwa hiyo tunafanyaje? Kinyume. Kwa hiyo tutarudi tena kwenye time and date. Nitaenda tena kwenye setting. Taambia nipeleke kwenye setting. Nitarudisha muda, nitarudisha muda. Taambia time and date. Taweka sawa, taambia auto. Yote unaweza kutumia GPS, kutumia chochote unachotaka mwenyewe. Takuja hapa taambia time zone ya auto ili muda usome kama unavyohitajika.
Muda umerudi. Sasa hivi nitakuja nitaifungua WhatsApp yangu. Pap. Ili kuondosha wasiwasi kuonekana muda ukabadilika, muda wa saa na WhatsApp, njoo tena kwenye application. Ifungue tena WhatsApp. Istopishe. Stop. Sasa hivi nenda kaifungue tena WhatsApp. Kwa hiyo nitaifungua. Italodi. Nitafungua tena WhatsApp yangu, nitakuta message imefungwa. Na nikituma message hivi sasa itaenda kwa muda ambao mimi nimeutuma hivi sasa. Pap. Message imeenda saa 4 na dakika 27 na hapa ni saa 4 na dakika 27. Kwa hiyo zoezi letu limetimia. Sasa swali linakuja. Message hii imefutika? Yaani nimeshinda au bado? Ukweli ni kwamba ni mzunguko tu umepitishwa, umeenda huku, umerudi kule. Lakini ukweli message bado haijafutwa. Imefutwa kwa wewe, kule haikufutwa. Tumekuletea ili ujue, tunakuletea njia ambazo ni sahihi na njia ambazo sio sahihi ili ujue nini kinaendelea. Tutapata njia ya kufuta message ya WhatsApp, tutakuletea, usijali. Thank you for computer training. Be more than a professional.